yanayoendelea na manda hii ni sema na zaidi sana, ikiwa basi banda nzima ya siku ya leo basi ni yale mauaji ya kiholela. Tukizungumzia basi masuala mengi yamekuwa kitendeka humu nchini, mauaji ambayo mengi labda mpaka wa sasa hajaweza kupata majibu. Na hapa kaunti ya Meru niko basi niko na wale ambao ni wakaaji ambao wanahisi kwamba ni mauaji ambayo maswali ni mengi bila majibu, lakini moja kwa moja tuweze kuungana nao watupe labda hisia zao. Labda tunapozungumzia masuala ya mauaji ya kiholela humu nchini, wewe unapotazama kununinga kila siku unapotazama yanayotendeka, sijui hisia yako unahisi vipi? Kwa majina ninaitwa Franklin Mweti Karote kutoka eneo mbunge la Egebe North na mkaaji wa hapa Meru County. Sisi kama wa Meru na kama wananchi wa Kenya tunahuzunika ni vitendo ambavyo vinaendelea kila siku katika nchi yetu ya Kenya. Pale tunapoona mambo yale yanaendelea pale Nairobi, hayo mambo pia yanaendelea hapa Meru. Dakika hii nimetoka katika mkutano wa kwanza wa kupanga mazishi ya kijana wetu ambaye alikuwa anajulikana kama sniper, ambaye aliuawa kiunyama kwa sababu ya kutoshirikiana na mambo ya kisiasa fulani. Tunapoongea dakika hii tunapanga mazishi ya watu watatu kutoka eneo mbunge la Igembe North ambao wameuawa pia ni Wakenya wengine kwa sababu ya kuiba mifugo yao. Kwa hivyo sisi kama wakaaji na wananchi wa Kenya tunasema jambo hili lazima likome. Kuna mambo ambayo yanatendeka na tunashindwa, serikali yetu iko wapi? Rais wetu wako wapi? Na watu wengine ambao wanahusika na mambo ya ulinzi wako wapi? Shukrani sana. Kwa kifupi. Haya, pia mimi nataka nikashifu kwa sauti kali ile mauaji imetendeka kule Nairobi hapa nchini Kenya. Some that seem like extrajudicial killings, some that seem like the police have acted beyond the confines of the law. Na tukiongea yale mauaji yanatendeka kule Nairobi, pia huku kwetu tume experience watu wengine wameuawa kule wakati kumekuwa na wisi wa kahawa, like in my place factory inaitwa Mariene, watu wawili wamekufa na tuliwasika last week wakiwa wameuawa na wesi wa kahawa. There seems to be extrajudicial killings in Kenya and it is like police are not acting. In fact, we are talking about the killings that have happened for more than 2 years and there is nothing that is happening. So we want to call at the government so that they act in watupatie heshima ya uhai wa mwananchi wa kawaida. Kwa kifupi tuweza kumalizia, tuko kifupi sana. Tunapozungumzia ya mauaji, labda lipi lifanyika kwa sababu ile serikali ambayo labda tunasema kwamba mengi labda visa vingine labda huenda kwa njia moja ama nyingine unasikia kwamba zina upande wa serikali. Je, lipi lifanyika kuhakikisha kwamba haki inafanyika kwa uhai wa mwanamke? Ningeomba rais alisema hakutakuwa na mauaji akiwa rais. Na haya mauaji yanaendelea kusindi. So tungeomba serikali na rais aswa yeye. Yu aliambia wananchi hakutakuwa na mauaji kama haya. Hakikishe watu wakufi na waliokufa pia tujue nini kimewaua. Kama kwetu watu wanauawa kila siku na wesi wa ng'ombe. Na pia ni mauaji. Na wale watu wanauawa wanajulikana. So tungependa rais kama ni hao watu wanauawa kwa ng'ombe wakamatwa na wenye wanauawa watu Nairobi pia wakamatwa. Shukrani sana. Sababu ya muda labda tuweze kuweza kutamatishia hapo basi hisia za wao wananchi kutoka hii kaunti ya Meru ambao ni kwamba jambo linafaa kuhakikisha kwamba linafanyika kuhakikisha kwamba heshima ya maisha inaweza kupatikana, inaweza maisha inaweza kupewa hadhi yake. Kutoka hapo kaunti ya Meru niweza kurejesha kwa studio Nimrod. Jina langu ni Gregory Muridhi. Na asante sana Gregory huyu akizungumza na sisi kutoka kaunti ya Meru. Eno, kabla nikukatize, ulikuwa unazungumzia masuala ya hata jinsi ya kukabiliana na waandamanaji, jinsi hata ya kukabiliana na visa kama hivi. Tunazungumzia mafunzo katika idara ya polisi. Sisemi kwamba Kenya hatutoi mafunzo mazuri. Juzi tumepeleka kikosi kikubwa sana cha polisi katika taifa la Haiti. Ni mchango wa Kenya kimataifa. Kwa hivyo hatuwezi kusema kwamba baadhi ya walinda usalama hawana uzoefu, lakini kadri unavyochunguza wanavyotekeleza majukumu yao, utekaji nyara, mauaji, kufyatua risasi kwa waandamanaji ambao chombo chake muhimu ni bendera, maji na pengine Colgate ambao wanazuia kutoa vitoa machozi. Kitu cha kwanza nimemsikia Douglas Kanja, acting inspector general of police, akisema ya kwamba wale wote ambao wamehusika na walifu atachukua hatua. Naomba achukua hatua kwa sababu mimi nafahamu mpangilio wa kasi ya polisi.
nimekuwa katika mambo ya usalama kwa miaka ya zaidi ya 30. Na ukweli ya mambo ni kwamba mahali kuna kizungumkuti ni kitu inaitwa leadership. Unapata ya kwamba wale wakubwa wa polisi ambao nitakana wapange sasa kama kesho. Kesho tayari umeambiwa na adui ya kwamba kutakuwa na maandamano. Sasa kama umeambiwa na mnayo, nitakana ufanye nini? Nitakana uite mausbidi wote, wakaleshe chini, mutengeneze kazi vile kazi itafanyika kesho bila kuumiza raia, bila kupika watu risasi, lakini kutumia njia ambazo zinakubaliwa internationally kwa mambo ya polisi. Watu wa kwa escorted ile mahali wanaenda, na kama kuna uhalifu washikwe. Si mambo ya kwenda kuambiwa hapa kwa television ya kwamba kulikuwa na uhalifu. Mbona mku washika bana? Mbona mku washika watu? Na mbona paka tangu ile? Na that's why niliambia rais ya kwamba wale watu umeandika katika kiwango cha usalama wanakudanganya. Walimudanganya ile siku ya parliament. Sasa ni hao viongozi ambao wamepewa kazi na rais ambao waliambiwa ya kwamba watoto wanakuja parliament. Na sasa kwa parliament unapata kwamba wale afisa wamekuwa parliament ni 5 against 10,000. Chukulia mfano Mombasa. Wakati wa maandamano, waandamanaji huanza mapema asubuhi, wanakuwa watulivu na kadhalika. Lakini siku moja iliyofuatia baadaye kukawa na uharibifu mkubwa. Sasa utakuta waandamanaji hata wakiwa na utulivu ndio wenye kukamatwa wengi. Wakati wahalifu wanapohusika katika uchomaji magari, ufyatulianaji risasi, hapo ndio unakosa uwajibikaji. Ndio nasema ya kwamba kasi ya kudeal na riot control ni kitu ambacho polisi wanafunzwa. Hata mimi nilifunzwa 1989, nilifunzwa. So ile kitu tunakosa hapa ni leadership, watu kupanga maafisa vile inatakana ikue. Kama wewe ndio commander, then kuna wengine ambao wanasema wewe utasimamia Mfangano Street, wewe utasimamia mali fulani, na wewe utakuwa parliament. Utakuwa parliament na maafisa karibu 100 ama 50 ili watu wasiingie katika vital installations. Lakini naweza ukiangalia kwa mfano wakati tulikuwa na vijana wakiingia parliament, kulikuwa na maafisa na civilian ni watu kama 5. Watu 5 against vijana karibu 10,000, itawezekanaje? Hapo ni kuadhirisha maisha ya nani? Ya maofficers. So unapata ya kwamba wale umepewa jukumu, kama wewe ni ofisa ambaye unasika na Nairobi command, nitakana ukae chini leo akae chini na OCPDs wa kila command, akae nao chini wapange vile kazi itafanyika chini. 1, kuzuia hao watu kuharibu mali ya watu. 2, wale ambao wanajaribu kuharibu mali ya watu washikwe, si kuna mdomo, washikwe wawekwe ndani na tuone wakipelekwa mbele ya media. Hawa ndio wahalifu, hawa ndio walijaribu kuvunja mali za watu. Lakini kusema tu kwamba kulikuwa na watu walikuja kando kando namna hii, na mtu onyeshi ni wangapi ambao mliwashika paka sasa hivi. Bila tunaongea sasa hivi ya wale vijana walishikwa ni wale walikuwa na rukaruka kule town, wakirukaruka. Na sasa hivi unajua tunadina vijana ambao wamechipanga kiteknolojia, wanaelewa, wanachipanga vitu vyao, wanajua vile wanachipanga. Nimejaribu kwenye katika mitandao yao, nimeona vile wanachipanga maneno yao. So inabidi lazima paka maofisa wetu tena watoke analog, wakuje kiteknolojia, waelewe ya kwamba wanadili na vijana ambao mambo yao yuko ulimwengu mwingine. So lazima paka tujipange vile tutadili na hao, otherwise utaua wanatoa wenyewe utamaliza. Na ukimaliza, my friend, hii Kenya ni yetu, unataka tuende wapi? Bila shaka. Kwa kweli anavyosema bwana Enoch, tumeshuhudia kwamba wako hatua mbele, nafikiri hatua nyingi mbele kushinda hata walinda usalama. Lakini Annette, pengine nikuulize swali hili, manake kwa sasa hivi tunazungumzia matukio ya ujasiri ambao wanawake na wasichana wameanza kuwa nayo kwa sasa hivi katika kutetea haki zao na nafasi zao katika siasa na kadhalika. Zungumzia ushauri wako kuhusiana na aidha maandamano ya kesho na pia utetezi ama sauti ya mwanamke au msichana katika nafasi ya kisiasa. Tukiwa tunazungumzia maandamano ya kesho, manake tumeshuhudia kwamba wasichana wengi hawajaachwa nyuma, wengi sana wamejitokeza kutetea maslahi yao. Yangu kwanza ni kuwapongeza wale wasichana, wanawake na Wakenya wote ambao walijitokeza katika haya maandamano ambayo tuliyashuhudia siku zilizopita. Na pia kile ambacho ninashukuru sana, kwa sababu kwa muda mwingi sisi kama watetezi wa haki za kibinadamu, hii kazi ilikuwa ni yetu ile ya kuhamasisha watu, na tulikuwa tunaomba ya kwamba siku moja tutafika mahali ambapo Wakenya wanaweza kuzungumza kwa ujasiri, wanaweza kuona labda
haya maovu ambayo tunayaona katika jamii na wapate kuzungumza, wapate hiyo sauti. Na tunaweza sema ya kwamba mahali ambapo tumefika sasa, tunasema tunajivunia, tunasherehekea kama nchi ya kwamba tumepata kile ambacho tunaita kwa kimombo a conscientized nation. Na tumeona watu kwa ujasiri na Nimrod, kumbuka nafikiri ilikuwa ni tarehe 20 kama sijakosea, tulipoona maandamano ya kwanza. Na unaona haya maandamano watu waliitana kupitia kwa mtandao. Hakuna mtu yote alifika mahali akasema yeye bana njoni twende tukazungumzie hili swali. Tuligundua kama Wakenya ama Wakenya waligundua kwamba wana tatizo moja, huu mswada wa fedha. Pia wakagundua kitu kimoja ya kwamba tunaweza kukusanyika sio tu pale kwenye streets, lakini bado tunaweza kukusanyika tukitumia kiteknolojia. Na watu wakapata kushawishiwa na wakaitana, na tuliona watu wakijaa pale kwenye streets. Kile ambacho kilinifurahisha ya kwamba tuliona ya kwamba Wakenya walipata kuinvoke ile article 1 ya kwamba sisi wenyewe tunaweza kuchukua fursa tuende tujitetee, tutetee haki zetu, kwa sababu tulituma wabunge kwa mfano hawajatufanyia kazi. Tumekuwa na serikali tunaona haijatufanyia kazi. Sasa tupate kujisimamia. Wakapata kujisimamia na tuliona watu walijihami na nini, chupa za maji, wengine barakoa na simu zao. Na tukikumbuka maandamano ya tarehe 20 ilikuwa very peaceful. Very peaceful in the history of this country. That was the most peaceful maandamano. Lakini kesho yake ama maandamano yaliyofuatia, tuliona watu wagani walikuja, ni goons. Hiyo peke yake itakuambia ya kwamba hawa watu ambao wanaleta shida katika maandamano sio watu ambao ama ni wale ambao wananuia, exactly. Hawako katika hii safari ambayo wa Kenya wako ndani. So hapo tayari tunaweza sema kuna shida tayari, na ni vizuri ya kwamba tukikuwa na serikali ambayo ama polisi ambao kazi yao ni kudumisha usalama, wapate kutoa wale elements ambao kazi yao ama ambao wako katika maandamano kwa ni ya tofauti. Asante sana. Wakili, kwa kumalizia tu, basi tudumishe vipi sheria? Kwa sababu sasa hivi ndio kila mtu anaanza kuzungumzia sheria. Kuna viongozi ambao walikuwa wamepuuza sheria katika kujionyesha, katika kutotekeleza hata wajibu wao. Je, ni wakati ambapo sasa kila mtu afahamu sheria na katiba vizuri aweze kuitumia kwa nguvu zake ili kuweza kupata manufaa kutoka kwa taifa ama serikali ambayo hata itabuniwa siku za usoni? Sheria ni msumeno, na sheria inaandikwa kwa rangi mbili, karatasi nyeupe na wino mweusi. Haina njia nyingine. Wakati huu labda ni wakati wa mzinduko, kama vile imesemekana hapa awali kwamba katika zile nafasi za kiteknolojia tulizonazo sasa, kuna wanauma wana ufahamu zaidi wa sheria, kwa sababu sheria sio lazima kwa nakala kumuuliza wakili sheria inasema nini unaweza kupata katika. Sasa hilo swali, kwa sababu hata mara nyingi ukiongea kwenye mtandao wa X utakuta wananukuu kifungu fulani, kipengele fulani. Kabisa, kabisa. Yaani wamekuwa na kipaumbele zaidi, kama tutasema fitina, ya kutaka kujua sheria, mujibu wa sheria ni nini. Kwa hivyo kwa siku zinazokuja mbele, labda miaka 5, 10 ama 30 inayokuja, itakuwa Kenya ina mfumo ule ule wa kisheria, lakini wa dhabiti zaidi, yani unaofuatwa zaidi. Kwa sababu sasa hivi kama unavyoona kukitokea jambo fulani, kama ni jambo linalohusu tuseme mambo ya county kama hapa Nairobi, katika mitandao ya jamii leo gavana anawekwa katika ile mitandao, alafu kesho anarekebisha. Kama kwa mfano hata ile janga ile limetokea hapa la sehemu ya kutupa taka, yale machimbo ya kutupa taka, utaona katika wiki mbili tatu basi kutakuwa na dharura ya kupatengeneza pale. Kwa hivyo inakuwa kwamba katika ile karne tunayoishi sasa hivi, mifumo ya kiteknolojia inasaidia sana, kwa sababu yale masuala ya kisheria ambayo labda yalikuwa wakati ule yanapuuzwa, wakati huu hayapuuzwi. Ndio. Asante sana wakili Mwaura Kabata, naibu rais wa chama cha wanasheria hapa nchini LSK. Shukran sana kwa kuwa mwandani wetu. Tutakualika tena wakati mwingine. Dada yetu Annette Nerima ambaye ni afisa wa mipango na vile vile haki katika shirika la